Wacha nichukue nafasi hii kabla huyu kiongozi ajageti chini. Nimshukuru huyu mungwana Musalia Mudavadi. Wakati mambo ni magumu, akiambiwa ya kwamba hawezi kusimama na sisi, yeye alivunja minyororo ya wale watesi wetu, akavunja ngome ya wale ambao wameteka nyara taifa letu la Kenya, na akasema atafanya kazi na Mkenya yeyote bora wanakubaliana kisera. Katika mkutano huu, rafiki yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, I want with a lot of gratitude to thank you for making it possible for all Kenyans to work together. It is your decision and that of my friend Moses Wetangula that has given rise to this new paradigm that Kenyans can work together. And I want to use this occasion, my brother, to tell you, we will pay you in equal measure one day. Hiyo heshima umetuonyesha, na sisi tutakuonyesha heshima hiyo siku moja. Asante sana. Wacha